Okay guys, kwenye hii video nataka tujifunze ni kiasi gani cha pesa ambacho YouTube wanalipa kwa viewers, na nitatumia video yangu yenye viewers 16,700 kukuonesha ni kiasi gani ambacho cha pesa mimi nimelipwa kutokana na hii video. Kwa I hope kwamba utajifunza na utaelewa kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho YouTube wanalipa kwa viewers. Hii ni video yangu ambayo imepata jumla ya viewers 16,700 kama unavyoona hapo. Na hapa tupo katika overview. Tukiangalia overview, video ina jumla ya waangaliaji 16,700 kama nilivyosema, na tukiangalia watch time, nikimaanisha kwamba masaa watu ambao wametumia kuangalia hii video ni jumla ya masaa 667 kutoka kwa viewers hao 16,000, na video hii imeniletea jumla ya subscribers 471 kama unavyoona. Na hapa kwenye estimated revenue ni kiasi ambacho mimi nimelipwa na YouTube. Kwa nitakuonyesha kwenye video, sofu usiwe na haraka kwa sababu nataka nikuonyeshe kwanza vitu muhimu ambavyo vitakusaidia na vinaweza vikakuongezea ukajua kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza kwenda kuitengeneza hii pesa ambayo nitakuonyesha ambayo mimi nimelipwa na YouTube. Kwa tuangalie katika reach ili tujue kwamba ni jinsi gani ambavyo video yangu hii iliweza kuwafikia watu, au ni jinsi gani video yangu hii imewafikia watu wangapi. Video impression ni 115,500. Nikiongelea impression inamaanisha kwamba video hii imewafikia watu 115,000 katika YouTube channel zao au katika YouTube account zao. Yes, naenda kusema katika YouTube account zao imewafikia watu 115,000. Lakini watu ambao wameiangalia hii video ndio hao hapa 16,700. Kwa unapokuwa umeupload video inawafikia watu wengi, lakini watu sio wote ambao inawafikia kwamba watabonyeza kuangalia video yako. No, kwa wapo ambao wataangalia na wapo ambao hawatoiangalia video yako. Tukija katika jinsi gani ambavyo video hii imeweza kuwafikia watu, kwa sababu kuna jinsi ambavyo video inawafikia watu kwenye akaunti zao za YouTube mpaka wanachukua maamuzi ya kuiangalia video yako. Kwa tukija katika YouTube, wananiambia kwamba video yangu imewafikia watu wengi kupitia YouTube search. Nikiongelea YouTube search ni ule mfumo ambao mtu unaingia katika akaunti yako ya YouTube, na leseo unataka uangalie video fulani, kwa hiyo unaisearch. Kwa hiyo hii video watu wameisearch, watu 77.6% wameisearch video hii wakaipata ndo wakaweza kuiangalia, na 7.9% ni suggested videos. Kwa let's say kwamba labda mtu alikuwa anaangalia video nyingine alafu video hii ya kwangu ikaletwa pale na YouTube, ndo tunasema kwamba hii ni suggested. Na as a YouTube features ni 5%, na kuna browse features. Nikiongelea browse feature ni kwamba ile mtu umeingia katika akaunti yako ya YouTube unapeleka tu video, unachagua video ya kuangalia. Kwa mwisho wa siku watu 4% wakaiona hii video na wakaiangalia. Yes, kwa tukiangalia kwenye swala la reach, na hisi hapo tutakuwa tumemaliza, kwa sababu reach ni jinsi gani ambavyo video hii imeweza kuwafikia watu. Kwa tutakuja katika swala la engagement. Tukija kwenye engagement tunaangalia kwamba masaa. Hapo awali nilikuambia kwamba video hii ina jumla ya masaa 667. Nikiongelea masaa naongelea nini? Unavyokuwa umeupload video na wewe unavyokuwa unaangalia video, let's say yenye dakika 10. Kwa hiyo ukiangalia ile video kuanzia dakika 1 mpaka dakika 10, yule content creator, nikimaanisha kwamba mtu ambaye anakuwa ameupload ile video anakuwa amepata dakika 10 kutoka kwako wewe ambaye utakuwa umeangalia ile video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tukiongelea lisali moja, tunajua kwamba lisali moja lina dakika 60. Kwa hiyo lisali moja lina dakika 60 na video ina dakika 10. Kwa hiyo akiangalia mtu mmoja anakuwa tayari ameingiza dakika 10, dakika 10, dakika 10. Kwa hiyo video ni dakika 10 ikiangaliwa na watu 6 ambao hawajaskip part yote ya video, yani wameangalia video kuanzia mwanzo paka mwisho wa video, wanakuwa wanaleta jumla ya lisali moja. Na hiyo kwa umenielewa hapo. Mimi nimeupload video yangu ya dakika 10, amekuja mtu ameiangalia mwanzo mpaka mwisho, amekuja mwingine ameangalia, kwa wakifika watu 10 ndio linakuwa lisali moja. Lakini unaweza kuona video ina jumla ya masaa 667. So appreciate sana kwa watu wote ambao wamechukua time yao kuiangalia hii video. Wamefanya kitu kikubwa sana. Kwa tukiangalia hapa kuna audio intentions, kuna key moments, yes kuna key moments, kuna audio intentions. Hivi sio vitu vya muhimu sana, kwa tunaweza tukaendelea mbele ili kufika katika pointi yetu na tujue kwamba ni kiasi gani video hii imeweza kunitengenezea mpaka hatua hii ambayo tunaongea. Kwa nitakuja katika option ya audience.
Yes, audience ni watazamaji. Wewe ambaye unaiangalia hii video sasa hivi, wewe ndio audience. Kwa kwenye audience hapa, nataka nikuoneshe kwamba tuangalie hii video imewafikiaje audience. Imewafikia watu wapi na wapi wameangalia hii video? Watu kutoka nchi gani? Watu wa jinsia gani wameweza kuiangalia hii video? Kwa hiyo ndio tunakuja hapa kwenye audience. Kwa tukianza kwenye audience hapa, unaweza ukaona kuna tukiongea kwenye subscribers, nikimaanisha watu ambao wameangalia hii video kutoka sehemu mbalimbali wameweza kusubscribe. Kubonyeza katika maneno ya subscribe ya alama nyekundu ni watu 471 wameweza kufanya hiyo kitendo. Kwa pia na appreciate sana, kwa sababu ukisha subscribe kwenye channel ya mtu inakukonnect. Mimi ninapokuwa nimeachia video mpya, YouTube anakutumia notification na unakuwa mtu wa kwanza kuiangalia hiyo video. Kwa na scroll down kuja kwenye age na gender. Kwenye age na gender, kwa kwenye age na gender inaonyesha kwamba umri wa watu ambao watu wenye umri fulani ambao wametumia kuangalia video yangu na watu wa jinsia fulani ambao wametumia kuangalia video yangu. Kwa tukianza na gender, female inamaanisha kwamba wanawake 11.7% wameweza kuiangalia hii video. Kwa wanawake ni 11.7% na kwa wanaume ni 88.4% ambao wametumia kuiangalia hii video. Kwa hiyo ni wewe na appreciate kwa watu wote, male na female wote ambao wamechukua time yao kuangalia hii video, kwa sababu najua kwamba wamejifunza. Na tuje katika age, nikimaanisha kwamba umri, watu wenye umri gani ambao wameangalia hii video. Tukianza na watu wenye umri kuanzia miaka 13 mpaka miaka 17 ambao tunatemu kama bado watoto ni 0%, kwa sababu video yangu inaongelea ni jinsi gani ya kutafuta pesa mtandaoni. Kwa ya kuna nahisi kuna umri wa watu ambao wanakuwa sasa wanahitaji kutafuta pesa mtandaoni, sitakuwa umenielewa, kuanzia watu wazima. Kwa pia kwenye miaka 18 mpaka miaka 24. Hapa sana sana kwenye umri wa vijana wameangalia 98%. Watu wenye umri huu 98% wameangalia video yangu. Pia na appreciate sana. Na watu wenye miaka 25 mpaka 34 ni 1.9%. Na the rest huku hapana, bado hawajaangalia. Ya na hii najua kwamba vijana wengi ndio tunatafuta njia za kujifunza jinsi gani ambavyo tunaweza tukatengeneza pesa mtandaoni. Inawezekana watu wenye miaka 40 au 54 tayari wana shughuli za kufanya, kwao wanakuwa tayari wana vitu vyao ambavyo wanavifanya. Tukija kwenye subscribe na not subscribe, idadi ya 88% hawaja subscribe. Watu 88% ambao wameangalia hii video hawaja subscribe, na 12% wamesubscribe. Kwa pia na appreciate, kwa sababu 12% ya watu sio wadogo. Watu 471 wameweza kusubscribe na appreciate sana. Wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, make sure basi unabonyeza maneno andikwa subscribe kwa alama nyekundu, kwa sababu itatuconnect mimi na wewe na utakuwa unapokea notification napokuwa nimeachia video mpya. Tuje katika top geographical, tunamalizia ili nikuoneshe ni kiasi gani ambacho mimi nimelipwa. So make sure unaangalia hivyo mpaka mwisho. Tukienda katika top geographics, sehemu au nchi ambazo watu wameangalia video yangu, nchi ya kwanza ni Tanzania, watu 73.6% wameweza kuangalia video yangu. Na nchi ya pili ni United Kingdoms, wameangalia video yangu. Kwa kuto kuifanya video kuwa ndefu sana, nataka nikuplay katika revenue ili uone kwamba ni kiasi gani ambacho mimi nimeweza kulipa. Kwa nita click hapa kwenye revenue. Yes, na estimated revenue ni hiyo hapo, shilingi 101,644 za Kitanzania zimeweza kuingia kwenye hii video. Kwa video hii imeniingizia shilingi 101,664. Kwa na appreciate sana guys. Kwa na appreciate kwa sababu sio hela ndogo. Yes, kuipata kwa video moja shilingi 101 sio hela ndogo, na watch page ads ndio imeweza kuniingizia hii pesa. Na tukija kwenye how much advertise pay me, maana yake kwamba watu ambao wanaweka matangazo yao katika hii video, ambao matangazo ambao wewe ukiplay hii video unayaona, wanalipa kwa waangalaji 1000 shilingi 14,000. Kwa kila waangalaji 1000 ambao watakuwa wamekuwa wameangalia video yangu, imelipwa shilingi 14,000 kutokana na matangazo. Yes, kwa YouTube kama tunavyojua kwamba unalipwa kutokana na matangazo. Kwa YouTube ni platform ambayo inapata matangazo kutoka katika makampuni makubwa makubwa. Kwa makampuni makubwa makubwa wanasema kwamba sisi tuko tayari kuilipa video hii
shilingi 14,000 kwa kila waangalaji 1,000 ndio maana yake hapa. Na revenue for every 1k YouTube wenye sasa wananipa dola, yomenipa shilingi 6,000 kwa kila waangalaji 1,000. Okay guys, na finally unaweza ukaona nimeweza kutengeneza shilingi 100,000 kupitia video hii yenye viewers 16,000 na 700. Kwa hii sio pesa ndogo na appreciate sana kwa sababu sio ila inawezekana ikawa ila ndogo kwa namna moja au nyingine, lakini kuipata just kupitia video kwangu mimi na appreciate. Sasa sijui kama maoni yako wewe unasemaje, basi dondosha comment yako hapo chini kwamba unaonaje kuhusu the way ambavyo YouTube analipa viewers 16,000 wana deserve kupata 100,000 au unaonaje? Dondosha comment yako hapo chini ili tuweze kujua tukajadili mambo fulani fulani. Bye bye.